Rais William Ruto amempandisha cheo Luteni Jenerali Francis Omondi Ogolla hadi daraja la jenerali na kumteua kuwa mkuu mpya wa majeshi kufuatia kustaafu kwake mkuu wa majeshi aliyekuwepo Robert Kibochi ambaye amekuwa mwanajeshi kwa miaka 44. Shadrack Miti na taarifa zaidi. Baada ya kuhudumu katika wadhifa wa naibu mkuu wa majeshi, hatimaye Rais William Ruto alimpandisha cheo Luteni Jenerali Francis Omondi Ogolla hadi daraja la jenerali na kumteua kuwa mkuu mpya wa majeshi ili kuchukua nafasi yake Jenerali Robert Kariuki Kibochi ambaye muda wake wa kuhudumu umefika kikomo. I, Lieutenant General Francis Ogolla. Hadi uteuzi wake, Jenerali Ogolla alikuwa naibu mkuu wa majeshi. Baada ya kupandishwa ngazi na cheo, Jenerali Ogolla sasa anachukua nafasi yake Jenerali Kibochi anayestaafu baada ya miaka 44 ya huduma kwa jeshi la Kenya. Aidha, kwenye mabadiliko zaidi kwenye usimamizi wa jeshi la ulinzi nchini Kenya, Rais amemteua naibu chansela wa chuo cha mafunzo ya wanajeshi National Defense University, Luteni John Mwangi, kuwa naibu mkuu wa majeshi, huku Meja Jenerali Said Fara akiteuliwa kuwa naibu chansela mpya wa chuo kikuu cha wanajeshi. Kadhalika, Brigadier David Kipkemboi Keter alipandishwa ngazi hadi cheo cha Meja Jenerali na kisha kuteuliwa makamu wa mkuu wa majeshi ya ulinzi, kitengo cha kusimamia wafanyakazi na vifaa. Aidha, Rais alimpandisha madaraka Brigadier Stephen James Motoko hadi cheo cha Meja Jenerali na kisha kumteua ofisa mkuu wa kusimamia chuo cha taifa cha wanajeshi. Kwenye mchakato huo, Brigadier John Mason Nkoimo alipanda cheo na kuwa Meja Jenerali na kuteuliwa kamanda katika chuo cha mafunzo kwa maafisa wakuu jeshini, yani Joint Command Staff College. Aidha, kitengo cha ujasusi kwenye jeshi kilipata mkurugenzi mpya Meja Jenerali Abdul Kadir Mohamed Burke ambaye awali alishikilia cheo cha Brigadier, huku Brigadier Paul Owuor Otieno akiteuliwa kwa meneja mkurugenzi Kenya Shipyards Limited. Itakumbukwa kwamba Jenerali Ogolla alidaiwa kuhusika katika jaribio la kuvuruga uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 pale aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IBC Wafula Chebukati alipodai kwamba Jenerali Ogolla alikuwa miongoni mwa maafisa wa baraza kuu la ushauri kuhusu usalama wa taifa NSAC waliokitembelea kituo cha kuhesabu kura za urais kwenye Bomas of Kenya, wakitaka IBC itangaze kura za urais kuegemea mrengo fulani. Shadrack Miti, KTN News.